kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Jambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumanne tarehe 13 Aprili mwaka 2021. Mimi ni Fabiani Mwita. Kwanza ni muktasari wa habari. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali mpya ya mawaziri na manaibu waziri 56 wakiwemo wanawake 14 ilitangazwa. Jeshi la DRC ladai kuyatoa tena maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na waasi tangu wiki iliyopita. Rais Farmajo wa Somalia ameongezwa muda wa miaka 2 licha ya kumaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu. Hesabu ya kura inaendelea nchini Chad baada ya wananchi kupiga kura ya urais Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka wa 2021. Habari kamili. DRC. Serikali ya mawaziri 56 wakiwemo wanawake 14 imeundwa nchini DRC. Waziri mkuu wa DRC Sama Lukonde amefanikiwa kuunda baraza la mawaziri baada ya miezi 4 ya kuvunjwa kwa muungano wa rais Felix Tshisekedi na rais mstaafu Joseph Kabila. Katika baraza jipya, Julien Paluku aliyekuwa mshiriki wa karibu wa Kabila amepewa wizara ya viwanda. Kupitia mtandao wa kijamii, wakongomani wanafurahishwa na kupunguzwa kwa idadi ya mawaziri hadi 56 kwa sababu nchi itapunguziwa mzigo wa bajeti. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa yenye utajiri wa madini, licha ya kwamba imekuwa na msukosuko mkubwa wa kisiasa na hiyo ikapelekea nchi hiyo kudorora kiuchumi. Tuendelee habari zetu pia tukisalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo jeshi la nchi hiyo ya DRC ladai kukomboa tena maeneo yaliyokuwa yametekwa na waasi wiki iliyopita. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, jeshi la DRC lilitangaza kuwa kumekuwa na mapigano makali wikendi iliyopita yaliyopelekewa kurudisha baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini yaliyokuwa mikononi mwa waasi wiki iliyopita. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC, alisema kuwa bado ni vigumu kulikomboa eneo zima kwa sababu waasi wanaishi na raia hapo katika eneo la Masisi. Vita hizo vilihusishwa na Maimai Nyatura ikishirikiana na waasi wa FDLR kutoka Rwanda, lakini msemaji wa FDLR amekanusha madai hayo. Duru zasema kuwa watu kadhaa waliuliwa na mamia wengine wakapoteza makao yao, huku vile vile wengine wakijeruhiwa, na jeshi linasema kwamba bado linaendelea na operesheni. Somalia. Bunge la Somalia jana limemuongezea muda wa miaka 2 zaidi rais Farmajo wa Somalia. Habari kutoka Mogadishu, mji mkuu wa Somalia, zasema kuwa Jumatatu tarehe 12 Aprili jana, bunge la taifa la Somalia lilikutana na likaamua kuongeza miaka 2 mingine kwa muhula wa rais Farmajo ili taifa lijiandae kwa uchaguzi. Duru zingine zinaendelea zikisema kuwa inspekta wa polisi mjini Mogadishu alijaribu kuzuia bunge kukutana hiyo jana bila kufanikiwa, na baadaye inspekta mkuu wa polisi nzima la Somalia
alimsimamisha kazi mkuu wa polisi ya Mogadishu. Kwa mujibu wa VOA, inadhihirika kuwa mgawanyiko wa kisiasa na hata kiusalama ni dhahiri kuwa uko nchini Somalia. Rais Farmajo alimaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu, huku wapinzani wa Famao nao wakiendelea kupinga uamuzi huo wa bunge wa kumuongezea muda tena wa miaka miwili. Nchi ya Somalia bado inakumbwa na utata na mapigano ya usalama kutokana na kundi la Al-Shabaab, huku ikisaidiwa na jeshi la AMISOM, yani tume la Umoja wa Afrika lenye kuleta amani, ambalo limefanikiwa kurejesha miji kadhaa na maeneo kadhaa kwa upande wa serikali ya Somalia iliyokuwa imetwaliwa na kundi la kigaidi ya Al-Shabaab. Tumalizie habari zetu Afrika Magharibi, nchini Chad, ambako hesabu ya kura ya urais inaendelea nchini humo baada ya wananchi kupiga kura Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka huu. Vyombo vya habari vinatangaza kwamba wagombea wa uchaguzi kutoka upande wa upinzani walijiondoa na wakatangaza kuwa hawatakubali matokeo iwapo tume ya uchaguzi nchini Chad itamtangaza Idris Deby kuwa mshindi wa kiti cha urais cha mwaka huu. Idris Deby ameongoza Chad kwa muda wa miaka 30 na amegombea tena muhula wa sita. Na wapinzani wake nchini Chad wanasema kwamba kwa miaka hiyo yote 30 Idris Deby ameiongoza kimabavu. Wapinzani walisema pia kuwa watazua fujo endapo Idris Deby atapewa muhula tena wa sita. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini Chad tarehe 23 Aprili mwaka huu wa 2021. Namu hizo ndizo habari tulizo kukusanyia zinazozungumzwa hapa barani Afrika. Na kabla ya kukuaga, ningependa kukumbusha muktasari wa habari. Nchini DRC, serikali mpya ya mawaziri na manaibu waziri 56 wakiwemo wanawake 14 imetangazwa. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ladai kuyatoa tena. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ladai kuyatoa tena maeneo yaliyokuwa yamethibitiwa na waasi tangu wiki iliyopita. Rais Farmajo wa Somalia ameongezewa muda wa miaka miwili licha ya kumaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu, jambo ambalo linapingwa vikali na wapinzani wake. Hesabu ya kura imeendelea nchini Chad baada ya wananchi kupiga kura ya urais Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka huu 2021, huku mshindi akitarajiwa kutangaza tarehe 23 mwezi huu wa 4 mwaka 2021. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Hurumuri, hapo ndipo tamati mwa habari zetu kwa siku ya leo. Na kushukuru kwa kuendelea kututegea sikio, huku nikikurai uendelee kufuatilia vipindi vyetu kemkem na habari katika lugha zote zinazotumika na Radio Urumuri. Na mshukuru Bwana Rais Simunga ambaye ni mwelekezi wangu na muhariri. Jina langu ni Fabian Mwita. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.